Karibu sana kuji kwa tulihamia. Na sihi kitemi nimeweza. Asanti. Kano ulishina japo tu na mze? Apana. Kuna kampuni inaitwa Goldenscape Greenhouses. Inayonanga kwa TV. Tuli invest na greenhouse zao at 380k for 3 years. After 6 months, tukaendea chekia 275k. Invest in agribusiness with Lisa Greenhouse Concept for 3 years. I hope this is zile jokes zako. Goldenscape Greenhouses. Wakona Goldenscape Greenhouses.